Na washiko wane wametiwa mbaroni kuhusiana na kifo cha Jayesh Kumar Kanji, mfanyabiashara wa asili ya Kihindi yaliyotokea mnamo Februari 15 katika eneo la Lukenya, kaunti ya Machakos. Ndugu zake wakiwa na wasiwasi mwingi waliripoti kwamba alikuwa ametoweka alipokosa kurejea nyumbani au kufika kazini. Iligunduliwa baadaye kwamba alikuwa amefariki akiwa katika hifadhi ya Lukenya na sehemu za mwili wake kugunduliwa katika eneo hilo. Uchunguzi ulifanyika hatua kwa hatua, polisi wakiwa na rekodi za simu walifuatilia mazungumzo ya mwisho mwisho ya Jayesh Kumar na mshukiwa ambaye angefichua ukweli wa mauaji ya Jayesh. Mshukiwa huyo aliyekamatwa katika eneo la Athi River alikiri kuhusishwa na visa vya utekaji nyara. Inaarifiwa kuwa aliyotekeleza kitendo hicho alimteka nyara Jayesh katika kituo cha mafuta cha Shell Langata. Mshukiwa wa pili alikamatwa ndani ya jengo la hekalu la Swami na Ryan. Mshukiwa wa tatu akikamatwa huko Tala, huku wa nne akikamatwa katika eneo la Gatito Mwala. Gari aina ya Land Cruiser Prado ambalo lilitumika kumteka nyara na kumsafirisha marehemu pia limepatikana na linazuiliwa katika kituo cha polisi cha Langata. Baada ya kukamatwa, mshukiwa huyo aliwasafirisha majasusi hadi kwenye eneo la hifadhi ya Lukenya ambapo mauaji yanaaminika kutekelezwa. Katika tukio hilo la mauaji, wachunguzi waligundua mabaki ya alama za damu, nguo zilizotupwa na vipande vya mifupa. Wachunguzi wanawahoji washukiwa kuhusu mauaji. Kanda za CCTV zinaonyesha harakati za mwisho za Jayesh kabla kutoweka kwake. Anaonekana akiwa na mwanawe akiwa amevalia sare ya shule wakitembea. Washukiwa hao wanne sasa wanakabiliwa na mkono mrefu wa sheria katika mahakama ya Kibra. Wanashtakiwa kwa utekaji nyara na mauaji ya Jayesh, huku mahakama ikiwapa majasusi muda zaidi kukamilisha uchunguzi. Mahakama inapongoja uchunguzi kukamilika, familia zinakabiliwa na huzuni, na Wakenya wanasubiria haki kutendeka.